population ya Kenya ni watu kutoka mwaka moja mpaka 59. Majority of the population ndio hawa. What percentage is that? Who knows? Who knows good statistics? Almost 95. Alafu kuna watu wengine from 60 up to 70. It's a world number. Kuna watu wengine kama mimi from 70 mpaka 100. Those people are not even 1%. A minority. Somebody in minority wants to rule this country, the majority. Unakubali hiyo? Hii ni wewe ni vijana. Waje sisi wazee tuketi. Wenye chai. All of us have pensioned. Mimi, Raila, Kronzo, we are pensioners. Tusiharibu hiyo pension ya serikali. Pesa ya serikali inatakikana. Kwa nini wanajisumbua na wana pesa ya kukula mpaka wakufe? Mimi nimefanya bunge mwaka 30. I'm getting pension. Hata nisipofanya kazi, hiyo pesa nalipa inatosha mimi kukula. Nakwambia hawa wajeni wenyewe nchi yao. Hii nchi ni ya vijana. Asanteni sana.